Madereva katika barabara kuu ya Eldoret kwenda Malaba wamelalamikia kusalia kwenye foleni kwa muda mrefu kufuatia zoezi linaloendeshwa na wizara ya afya kuwachunguza iwapo hawana virusi vya Korona mpakani. Kwa sasa msongamano huo upo kutoka eneo la Koteko hadi mji wa Malaba. Hii jamu inasababisha ati ni corona, sijui watu wapime nini, wapime juu ya certificate bado inachelewa. Sasa kama mimi nimekaa hapa tu tangu asubuhi, nimefika hapa saa moja. Gari hazijasonga hata dakika moja. Mahali nilisimama saa moja ndo niko mpaka saa hii. Mnachanganywa nyinyi wote wenye wako na COVID na wenye hawana. Kwa hivyo kama wangekuwa nakuja wanatoa wenye wako na COVID wanaenda. Mm. Wenye hawana wanabaki kwa laini. Sasa hili inatuletea shida. Wenye hawana wako kwa laini. Wenye wako nayo wako kwa laini. Tuko katika hatarini kwa sababu hawa watu wakishauzia hawa watu vitu hapa kama chakula, wanakuja pia tena tunakaa nao pale pamoja. Sasa hiyo tunaona hizi trailer wangeziwaachilia kule chini zipite, sisi hatungekuwa affected.